93.7 EFM Dar es Salaam. Muziki unaongea. Harigani msikilizaji, asante sana kwa kuendelea kuitegea sikio EFM popote pale ulipo. Leo ni siku njema sana, nami nikukaribishe kwa moyo wangu mkunjufu. Tuungane pamoja katika ripoti ya leo. Tupo na nusu saa ya nguvu kabisa kushia mengi kuhusu maisha. Na katika msimu huu tuna mkasa mzuri sana wa ndugu yetu anaitwa Mboni. Mmoja kati ya mikasa mizuri na imebeba mafundisho makubwa sana. Na jana kuna mahali tuliishia, mimi nataka kukumbusha kidogo pale tuliishia, na tutapata nafasi nzuri kweli kweli ya kusogea mbele zaidi. Tupo na simulizi nzuri ya ndugu yetu anaitwa Mboni. Siku ya jana kuna mahali tuliishia pale Mboni akitueleza michakato ya kazi anayofanya. Lakini alitueleza kwa habari ya mteja mmoja ambaye alikuja pale na kupata huduma. Mboni akatueleza kuhusiana na mteja, ni mama ambaye alikuja pale akalewa na vitu kama hivyo. Lakini Mboni anasema hii ndio kazi ambayo ninaifanya, kazi ambayo mpaka sasa hivi sijaanza kulipwa chochote. Ndio nimeelekezwa namna ambavyo naweza nikapata pesa kwa mifumo mbalimbali. Nimeshaanza kufanyia kazi hayo, lakini si salama sana kwa sababu ni kama wizi tu. Yaani ni kwamba unakihalalisha kitu, lakini unajua kabisa huu ni wizi. Unaangalia nani ambaye unaweza kumuongezea hata 500 asishtuke, na yule ambaye ataguswa basi baada ya kupata huduma nzuri akakupa keep change, basi inakuwa ni heri. Sikujiingiza katika ile makundi ya kubageni na mteja alafu baadaye tutoke wote. Nashukuru sana kwa sababu sikufika hapo, hasa katika hizi siku ambazo bado nipo katika kuhaso kweli kweli, kwa sababu kwanza ninaishi kwa huyu dada, na kitu kingine sina kipato rasmi kwamba nitalipwa pesa kiasi fulani nikafanya kitu fulani. Napambana kwa ajili ya kupata nauli, basi kusema kwamba kuna kiasi na hifadhi, yani sina chochote. Haya anaendelea kushia rafiki yetu anaitwa Mboni. Mboni anasema habari ya mteja huyu ambaye ni mama mtu mzima kulewa na hata kuacha usafiri, nilizitoa pia hata ofisini kwamba wameondoka watu lakini wameacha usafiri wao. Kwa taarifa zilikuwa zimeshafika hadi kwa viongozi wetu. Mboni anasema nilirudi nyumbani kwa sababu ilikuwa siku yangu ya off inayofuata, kwa hiyo siku ingia kazini. Siku inayofuata nilikuwa na ratiba ya kuingia kazini kama kawaida. Mboni anasema nimeingia, lakini niliambiwa kwamba yule mteja hakuja kuchukua gari. Kwa gari ilikuwa pale pale, na hata mimi nimefika nilikuta gari iko hapa ambayo mama yule alikuja nayo. Lakini kwa sababu ni gari yao na waliondoka na funguo, ina maana watakuja tu. Na wakija watakamilisha taratibu za kiofisi, mwisho wa siku watachukua gari yao. Hapa ni sehemu salama tu. Lakini niliendelea na kazi zangu za hapa na pale. Muda ukisonga naendelea na shughuli zangu za hapa na pale. Nilisikia na mwenzangu akiniita. Nikaitikia wito, akaniambia unaitwa pale na bosi. Nikaenda kumsikiliza bosi, akasema bwana, wale watu wamekuja kuchukua gari yao. Nikamwambia afadhali. Nilimuona yule kijana ambaye alikuja naona kumchukua mamake, na huyu ni mamake, ni kwa maelezo tu ambayo niliona wakizungumza, maana ni mama. Akasema asante ni sana bwana, asante sana dada, nakushukuru sana. Nikamwambia wala hata usijali, nashukuru gari iko salama kabisa. Aisee, sijui mama amepajuaje hapa. Yani najiuliza, hata tunajiuliza nyumbani, hatuelewi mama amepajuaje hapa. Nakumbuka bosi akamuuliza, kwani wewe unaishi wapi? Mboni anasema huyu kijana alitaja mbali, yani maeneo ya mbali, kwa sababu bosi alisema huyu mama alitoka huko akaja huko, yani labda ni sehemu ambayo anapafahamu, labda rafiki yake alisha kumleta kwa sababu inaonekana kuna umbali mrefu. Lakini yote ikawa ni heri, ukawa ni mwanzo wa kufahamiana na hawa watu. Lakini pia bosi akamwambia mamako huwa ana tabia kutoka, labda yeye mwenyewe na gari na analiacha kama mazingira kama haya. Akasema wewe acha tu,
ameitwa na changamoto fulani inamsumbua, kuna muda tu anaamua kutoka, anaweza kaacha gari mazingira yote yale. Kwa hiyo tukipata bahati angalau tuna pata kujua yuko wapi, ni jambo ambalo tunamshukuru sana Mungu. Kwa kweli alizungumza huyo kijana inaonekana kwa kuguswa sana, yani kwa kueleza hayo maelezo kwa mama yake ana changamoto fulani ambazo unaona hakuwa tayari kuzizungumza pale. Lakini nakumbuka huyo kijana akaniambia, zaidi tunakushukuru wewe. Tunakushukuru kwa sababu uwezi amini hata mama alipokaa sawa alikumbuka kwamba kuna binti moja alinihudumia. Maana tulikuwa tunamueleza hatujui gari lilipo. Lakini alikukumbuka wewe akasema kwamba kuna binti pale muulizeni yote kunihusu mimi, ataonyesha mahali ambapo gari lipo. Nikamwambia asante, karibuni sana. Halikuwa ni mazungumzo na huyu kijana aliniomba tena namba ya simu, lakini mimi sina. Yaani sina. Akaniambia hauna hata mtu ambaye anaweza akawa na simu ipo karibu na wewe. Nikasema naye. Akasema sio mbaya, hata tukawasiliana, jambo umetufanyia ni jema sana. Nikasema bila shaka. Nilimpa namba ya huyu dada ambaye tunaishi naye. Sawa sawa, nikamwambia msalimie sana mamako. Akasema hizi salamu tazipeleka. Alichukua gari yake na moja kwa moja kuondoka. Kwa hiyo tukaendelea na shughuli za hapa na pale kama kawaida, na maisha yangu yakaendelea kama kawaida, kila siku kupambana na maisha, lakini sipati chochote mpaka sasa hivi. Nazidi tu kujipambania kwa ajili niendelee tu kukaa hapa mjini, kwa sababu ndio hivyo, yani tafanya nini? Mboni anasema nakumbuka ilipita wiki moja. Wiki moja ilipita, Mboni anasema siku moja tulikuwa mimi pamoja na huyo dada. Na tulikuwa tupo maeneo ya kazini. Simu yake iliita akasema namba ngeni, huyo hata sijui ni nani, akaipokea. Alipopokea akasema Mboni, kuna mtu ulimpa namba yangu wewe? Nikamwambia yeye kuna siku niliwahi kumpa mtu namba. Na huyu dada akasema huyu hapa ongea naye. Na mimi ndio kujua kwamba ni yule kijana ambaye alichukua ile namba, alichukua namba ya huyu dada mimi nilipompa. Mboni anasema tulisalimiana na akasema unaendeleaje bwana? Nikasema naendelea vizuri, Mungu ni mwema, tunaendelea vizuri kabisa. Akasema vyema kabisa, mimi nimeona hata nikusalimie, nikujulie hali yako. Uliniambia kwamba huna simu, nikawa na uzito sana kuweza kupiga kwa sababu sijui huyo mwenzio anakuwa katika mazingira gani, nikamsumbua. Lakini nikaona ngoja tu nipige bwana, nisiwe na woga. Kumbe bahati nzuri, kumbe ulikuwa karibu na yeye, nimepata bahati ya kuzungumza na wewe. Nikamwambia mara nyingi huyu mtu tupo naye kwa sababu tunaishi naye, kwa hiyo wala hata usiwe na wasiwasi. Akasema bora hata umeniondoa wasiwasi, nilihisi labda sio mtu wa karibu kwako kiwango hicho. Nikamwambia ndo hivyo, tulizungumza mazungumzo kama haya mimi pamoja na huyu kijana. Mboni anasema basi ilikuwa ni salamu. Haya, nakutakia wakati mwema, asante. Nawe pia wakati mwema. Huyu dada akaniambia vipi, huyu ni nani? Nikamueleza. Akasema sasa alichukua anataka namba yako ya nini? Nikasema hata sijui, lakini labda kwa sababu nilimfanyia wema mama yake. Nikamkumbusha habari ya mama yake na nini. Akasema haya, atakuwa akipiga kama utakuwa karibu nitakuwa nakupa. Tuliendelea na mambo mengine kama kawaida. Mboni anasema maisha yanaendelea. Miezi mitatu pakavu, yani silipwi chochote. Lakini nazidi kuyazoea mazingira na maisha yanaenda. Na nyakati hizo sio kwamba mimi nimekata tamaa kuipiga ile namba ambayo ni ya rafiki wa dadangu. Ndiyo, naweza nisihitaje chochote kutoka kwake. Lakini huwa siamini kama ni kweli ameniambia nije na amenitelekeza. Yaani huwa siamini, hicho kitu kinaniuma sana. Ninaona huo ni ukatili mkubwa sana ambao nimetendewa. Kwa mfano, nisingekutana na mazingira haya ambayo yamekuwa rafiki kwangu, ningekuwa katika mazingira gani? Nisingekumbuka kwa habari ya Moza Genge, ningekuwa katika mazingira gani? Niliona sio mtu mzuri. Na mtu wa namna hiyo sio mtu mzuri kabisa. Huwezi ukamwahidi mtu kitu akafunga safari akaja afu usipokee simu au kamzimia simu. Sio tabia njema.
Kuni liendelea. Lakini ile namba iliendelea kusema haipatikani, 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 haipatikani. Na maisha lazima yaendelee. Sijui nitafanya kazi bila kulipwa mpaka lini. Ndio. Wapo nimegundua ambao wanafanya kazi bila kulipwa. Wanajipambania wao wenyewe. Lakini asilimia wanaojipambania wao wenyewe hiki wanatumia kama kiota cha kukutani, cha kukutana na wanaume ambao hao wanaume wanaingia nao kwenye mahusiano kwa makubaliano ambao mwisho wa siku wanapata pesa. Anakuambia pesa hiyo ambayo unaingoja 70,000 kwa mwezi naweza nikaipata usiku mmoja. Kwa nini hangaike kati ili ni eneo kuna muda wanakuja tu watu wa maana? Sasa kuna ushawishi mkubwa sana na mimi niishi maisha hayo. Na maisha ya kuishi unafanya tu kazi, unatoka nyumbani unakuja kazini bila kulipwa chochote, bila kupewa hata pesa ya nauli, ni maisha magumu sana. Maisha magumu sana. Kuna mmoja alisema wenzako wanakuagawabishi hivyo hivyo, maisha atakunyoosha mbona? Mwenye utaanza kuomba vichwa hapa. Mwenye utaomba vichwa. Wewe unakataa, kila mtu akija unakataa. Wewe mwenye utataka watu wakutake wewe upate chochote. Maisha yako marahisi hivyo. Kwa sababu ya vile ambavyo nilikuwa nakataa. Lakini siku zinasogea, maisha lazima yasonge mbele. Mboni anasema siku zilisogea sana. Nakumbuka kama miezi miwili mingine tena. Na hii nililalamika sana. Nikalalamika kwa madam, nikalalamika, wakaniambia watakuwa wananipa nauli. Watakuwa wananipa nauli kwa mwezi, watakuwa wanalipa wananipa nauli shilingi 30,000 kwa sababu ofisi haikuwa na mpango wa kumwajiri mtu. Yani kuna watu ambao wako rasmi ambao ndo wanaonekana kama ni wamepata nafasi ya kulipwa mwisho wa mwezi. Kwa sababu uendeshwaji pia haujawa imara sana kwamba waanze kuwapa watu ajira, yani kuwalipa watu kila mwisho wa mwezi. Kwa hiyo 30,000 hii ndio utakuwa napewa mwisho wa mwezi. Na labda ni kwa sababu ya utendaji wangu, kwa sababu meneja alisema ni kwa sababu wewe. Lakini sisi huwa hatutoi tu kirahisi rahisi hivyo. Watu wanajipambania wao wenyewe. Kwa hiyo maisha yanaendelea. Mboni anasema nilipigiwa simu tena na yule kijana baada ya huo muda wote kupita. Na alimpigia huyu rafiki yangu na mimi nikazungumza naye. Mboni anasema nilizungumza naye. Kikubwa alikuwa ananisalimia, akasema nilikuwa safari, nimekuwa na mambo mengi pia, lakini sikuwa na namna ya kukupata kwa njia rahisi kwa sababu nilikuwa mbali. Basi mimi sikuwa na mengi sana kumuuliza, lakini alionyesha kufurahi sana kuzungumza na mimi. Akaniambia nimerudi toka safari, basi nikawa napiga story na mama. Mama akakumbuka siku ambayo alisahau gari hapa, akakumbuka kwamba nilikutana na binti moja pale. Kwa hiyo ikanifanya nikumbuke, nikutafute, nikusalimie. Siku moja nitakuja kutembelea hapa ofisini kwako. Mara nyingi shifti zako zipoje? Basi akaniuliza, nikamwambia. Na hata siku anamtilia maanani sana. Poa poa. Tukaishia hapo. Na Mboni anasema siku zikasogea kama wiki hivi. Mboni anasema na siku moja ndipo kijana huyu alikuja. Alikuja kunisalimia. Nilifurahi kumuona. Aliagiza chakula. Akapata chakula pale, akasema chakula kizuri, akala. Akaniambia mimi situmiagi kilevi. Kabisa situmi kilevi. Kwa hiyo akawa anakunywa tu pale maji. Basi kwa sababu nilikuwa nipo kazini, sio rahisi kupiga story na mteja kutokana na mazingira ya kazi. Aliniuliza bado hujapata simu? Nikamwambia bado. Akasema hata simu tu ndogo hii bado hujapata? Na unafanya kazi? Nikajikuta tu na tabasamu. Nikamwambia haikuwa tu kwenye mipango yangu. Akaniambia wewe ni msichana wa ajabu sana. Unajua hapa mjini msichana yoyote mtaji wake wa kwanza ni simu.
wewe unawezaje kukaa bila simu? Nikacheka tu. Wala sikujibu chochote zaidi ya tabasamu. Akaniambia mimi nilikuja kusalimia lakini naona upo kazini na sio vizuri nikakaa hapa muda mrefu na upo kazini. Sijui lini unakuwa off, labda tunaweza tukaonana na tukaongea. Nikamuuliza kuhusu nini? Akasema mbona uniuliza kuhusu nini? Hata kuongea alikupiga stories hapa na pale, kuna ubaya wote? Nikamwambia wala hakuna ubaya. Akasema basi niambie ni lini tunaweza tukaonana, lakini sasa mifumo ya kumpigia simu rafiki yako ni migumu sana. Alafu kuna siku unampigia mtu unakuta anapokea simu ana mood kabisa yani. Mimi naomba ni fanye kitu hata kidogo tu. Naomba kanue simu. Basi mimi nikamwambia wala usijali, wakati tanunua tu wakati ukifika nitanunua. Akasema sio kwa pesa yako. Mimi nataka ukanunue kwa pesa yangu. Nikamwambia hapana. Wala hata usijali. Mimi mwenyewe sio mpenzi wa simu kiivyo yani. Nikamwambia hivyo. Mboni anasema lakini huyu mkaka akanibembeleza sana nichukue nikanunue simu. Alinishikisha mkononi mwangu pesa ambayo nikaishika, nikaona ni kibunda kabisa, ni kimejaja hivi. Kimejaja kibunda. Mboni anasema zaidi sio, nikamwambia asante, nashukuru. Akasema nunua simu basi. Namba yangu si unayo. Hakikisha sasa unaniambia nimeshanunua simu niko hewani. Nategemea utafanya hivyo kesho tu. Jioni tuanze kuwasiliana, si ndio? Nikamwambia bila shaka nitafanya hivyo. Basi aliondoka. Nakumbuka kwa wenzangu akaniambia kakupa nini? Niliangalia kiasi ambacho amenipa. Mboni anasema ilikuwa ni shilingi 200,000 za Kitanzania. Laki mbili kwa msichana kama mimi naye kueleza mazingira kama haya ni muujiza mkubwa sana. Nilifurahi sana kupata kiasi hiki cha pesa. Tena katika mazingira kama haya. Labda ni wema ambao nilimtendea yule mama, katika akili zangu nawaza hivyo. Lakini Mboni anasema rafiki yangu pamoja na mimi tulishikamana na tukatafuta simu tu ya gharama nafuu. Nikatafutiwa line pale, taratibu zikafanyika pale na mimi nikawa hewani. Na mtu wa kwanza kabisa kumjulisha kwamba niko hewani ni yule kijana. Nilimshukuru na nikamwambia sasa niko hewani. Asante kwa kunifanya na mimi nimekuwa hewani. Nakumbuka alinipigia na tukazungumza mambo mengi. Haya ni yale anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Mboni katika ripoti ya leo ya EFM. Leo siku njema sana. Ripoti ya leo Mboni. Yes, wakati tunaendelea kusonga mbele na ripoti ya leo, nikukumbushe pia kuhusiana na habari njema za mshindo milionea hasa katika mwezi huu hapa, mwezi wa wapenda nao. Kikubwa zaidi unatakiwa kucheza mshindo milionea na kuweza kutengeneza nafasi ya ushindi. Ingia tu kwenye menu ya simu yako, chagua lipa bill, weka namba ya kampuni ambayo ni 321111, weka namba ya kumbukumbu ambayo ni 937. Weka kiasi cha pesa kinachohitajika ni shilingi 1,000 tu za Kitanzania. Kamilisha hapo, mimi nitachezesha draw yetu ya ripoti ya mshindi milionea katika ripoti ya leo. Baada ya kukamilisha ripoti ya leo, nipo na shilingi 3,000,000 za Kitanzania, na hizi 3,000,000 zinaenda kwa watu watatu. Ukweli hakika kabisa utaenda kufurahia sana baada ya kupata huu mtonyo kutoka mshindi milionea. Na haya mambo yanakwenda haraka kweli kweli. Na unapocheza mara nyingi zaidi kutoka mshindo milionea, kumbuka unajitengenezea nafasi kubwa sana ya ushindi. Bado una muda wa kuongeza zaidi kucheza mshindo milionea na ukatoboa kiulaini. Leo ni siku yako njema sana. Karibu tuendelee kucheza mshindo milionea. Ndio. Ndugu yetu Mboni akiwa anaendelea kutufahamisha mengi katika safari ya maisha. Mboni anasema ni mwanzo wa mawasiliano kati ya mimi pamoja na huyu kijana ambaye nimekutana naye katika mazingira haya. Kuzidi kuwasiliana naye kulinipa amani ndani ya moyo, na hata aliponiambia siku nitakayokuwa off nionane naye, kweli siku nilipokuwa off tulipanga na tukaonana. Kijana ni kijana, anaendesha gari nzuri sana. Alinichukua sehemu ambayo nilimwambia hata nikuta hapo, na tukaenda sehemu tukakaa. Sehemu nzuri sana. Sijui kwa nini
aone mimi nina hadhi haya yote kwa sababu mimi nafanya kazi za ba. Na sijui kwa nini anataka tukae kama hivi. Sijajua kabisa dhamira yake. Japo unaweza ukahisia zile hisia za kawaida za kisichana kwamba au huyu mvulana amenipenda. Lakini haja sema chochote. Sijaona ishara yoyote au kunisifia kokote. Yani kwa sisi wasichana kuna ishara ambazo unaziona unasema kama ananipenda hivi. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukaona unaotea sawa, lakini huyu unaweza ukasema amenipa pesa nimeenda kununua simu au ananipenda penda. Lakini hajasema chochote cha kufanania kama ananipenda. Nakumbuka sana siku hii kwa sababu aliniambia, najua nyinyi mnapika kule, agiza chakula chochote ambacho hujala siku nyingi. Nikamwambia asante. Kweli nikaagiza chakula kizuri. Akaniambia unatumia kilevi. Nikamwambia kidogo sana. Lakini pia sio mpenzi. Akaniambia kwa hiyo utapenda kutumia nini? Juice? Nikamwambia ya, juice sawa. Kweli nililetewa pale juice na yeye pia akawa anakunywa juice. Basi tukawa tu tumeketi hapo tunapiga tu stories hapa na pale. Lakini ile dhamira kwamba anataka nini bado nilikuwa sijajua. Akaniuliza wewe ni mtu wa wapi? Mimi nikamwambia mimi ni mtu wa wapi. Nikamwambia kwa nini unaniuliza hivyo? Akasema nimeuliza tu wala sina hata majibu. Kaniambia kwa nini nimeuliza? Nikamwambia ah sawa. Akaniuliza na unaje juice? Yaani hana hata maneno mengi ya kuzungumza. Akaniambia nimefurahi sana. Leo tumepata nafasi nzuri hata ya kukutana. Nimekuwa natamani sana siku kama hii. Nikamwambia hata mimi pia tumekuwa tunawasiliana, lakini nikawa najiuliza hivi huyu mtu ni wa namna gani, na mimi nilikuwa natamani hata kujua mawili matatu kuhusu wewe. Akasema basi imekuwa ni fursa ya kipekee sana leo. Nikamwambia hakika. Haya tuliyazungumza mimi pamoja na huyo kijana. Akaniambia ulimuona mamangu? Nikamwambia ndio. Akaniambia mamangu huwa anaenda sehemu tofauti tofauti. Yaani yeye huenda tu sehemu tofauti tofauti anakunywa pombe. Unaweza ukashangaa mamangu ametoka Mikocheni. Ameenda Mbagala kunywa pombe. Tunatafutwa kwenye simu na watu tu kwa sababu akisha leo ana tabia kutaja namba. Mpigieni huyu aje anichukue. Unakuta unafunga safari unaenda mpaka kule. Lakini wakati mwingine mama anaenda kunywa mpaka Kibaha, anaenda kunywa pombe. Unapigiwa simu. Nikamwambia kwa nini? Kwa nini anakuwa anafanya hivyo? Akaniambia mamangu alipata shida toka baba yetu alipopoteza maisha. Akapata shida ya msongo wa mawazo. Ni mtu ambaye ana matatizo tu, yani hayuko sawa. Lakini ukimuona hivi unamuona kama yuko sawa. Na ni kinganganizi kweli kweli. Uondoka na gari hata kama amezuiliwa. Atahakikisha anatoroka tu katika mazingira yoyote. Japo kuna muda mwingine anakuwa katika hali ya utulivu tu. Kuna muda mwingine kama vinapanda zaidi. Tulizungumza mimi pamoja na huyo kijana. Niliwapa pole. Nikasema lakini atakaa sawa. Akaniambia mara nyingi sana nimeenda kumchukua mama. Toka nimeanza kumchukua mama ni mara nyingi sana. Lakini sijawahi kuwasiliana na mtu ambaye amemsaidia mamangu hata siku moja. Yaani uenda tu kumchukua mama na kuondoka. Akisahau gari nitaenda au utatuma mtu atafuata gari, lakini sio kama hivi ambavyo mimi nimekutana na mtu amekana mamangu amemsaidia eti nitake namba zake na nikawasiliana naye mpaka tukakaa kama hivi. Hii ni ajabu sana. Hii ni ajabu sana. Sasa nilivyosikia hivyo ndani yangu nikasema anaweza kuwa rafiki mzuri. Huo msukumo unatoka wapi kwangu wa? Kwa sababu mimi siko hivyo. Basi mimi nilifanya nicheke na mimi. Unajua sentence kama hiyo ikanifanya na mimi tu nicheke. Nikasema huwa inatokea. Inatokea pia. Nilimjibu hivyo na tukaendelea kupata chakula na huko tukipiga stories za hapa na pale. Akaniambia sasa unaishi wapi yani? Nikamwambia mimi naishi kwa rafiki yangu.
Nikamueleza naishi kwa rafiki yangu kwa sababu gani bado sija jipanga kwa upande wangu na weka tu mambo yangu vizuri ili na mimi niweze kukamilisha nipate sehemu yangu ya kuishi. Akasema vizuri. Akaniambia una level gani ya elimu? Nikamwambia mimi nimemaliza kidato cha 4 lakini sikufanya vizuri. Nikaishia hapo. Akasema aisee pole sana. Akaniambia unafanya kazi hii umeipenda au unafanya kazi hii kwa sababu unataka upate kipato? Nikamwambia maswali ni mengi lakini mimi nafanya kazi hii kwa sababu nataka nipate kipato. Ukisema nimeipenda, hapana. Sijawahi kuipenda hii kazi hata siku moja. Na istoshi ni kama mara yangu ya kwanza nafanya yani sehemu kama hizi ambazo unakuta kuna bar, kuna sehemu ya chakula, yani sehemu kubwa kama hivi zimechangamka kwa sababu nimetoka tu nyumbani kijijini nimekuja ndio nikafikia kufanya hizi kazi. Akaniambia sasa nini kiwapelekea ufanye kazi hizi kama upendi? Nikamwambia maisha yamenipelekea nifanye kitu ambacho sijakipenda. Na maisha ndio yako hivyo. Hayakupeleki katika kile unachokipenda wakati mwingine. Akaniambia ni kweli. Ni kweli. Nikamwambia unajua maskini hana uchaguzi wa kazi. Yoyote ile anaweza kufanya ili apate chochote chakula. Akaniambia ni kweli. Ni kweli. Sasa kama uipendi si utafuta kazi nyingine? Ulishawahi kufikiria labda kufanya kazi za ndani? Nikacheka nikasema sijui, lakini kazi yoyote mimi ambayo inaweza nikanipa chochote kitu mwisho wa mwezi naweza fanya. Ile mradi tu inakuwa kazi sio mbaya. Tulizidi kupiga story mimi pamoja na huyo kijana. Nimekutana naye katika mazingira ambayo nimekueleza. Na ni kijana tu anaonekana anajiheshimu vyema kabisa. Haya ni yale ambayo anatueleza ndugu yetu, rafiki yetu anaitwa Mboni. Kwa utaratibu nami nakueleza haya kwa ukaribu na unayasikia. Basi mimi naamini utakapoendelea kufuatilia zaidi utajua kile ambacho ndugu yetu Mboni anataka kutueleza. Nini ambacho Mboni anataka kutueleza kuhusu huyu kijana?